ndugu zangu wa Islam, jambo ambalo kwamba la kusikitisha, jambo la kuhuzunisha ni kwamba sisi twaisoma Qur'ani lakini hatuitumii kwa kuifanyia kazi, na hili ni jambo la kuhuzunisha sana. Imekuwa mwanadamu anaridhika na hukumu zinazopangwa na mwanadamu mwenzake katika hii ardhi, lakini binadamu imekuwa hana radhi na hukumu alizozipanga Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Imekuwa sisi hatuna radhi nazo wala sisi hatuna haja nazo. Imekuwa hatuithamini Qur'ani. Imekuwa Qur'ani sisi tunaisoma ni sawasawa na mtu kusoma gazeti. Imekuwa hatuna hofu na Qur'ani. Hatumogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutuonyesha ukubwa wa Qur'ani, ya kwamba Qur'ani ni kitabu kikubwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia, lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati Allah. Lau kama sisi tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya majabali, yani lau kama tungeiteremsha Qur'ani kwenye milima, kwenye majabali kama haya mnayoyaona, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, basi mungeliliona jabali linanyenyekea kwa Mola wake. Mungeliona majabali mutasaddi'an min khashyati Allah, majabali yanapasuka kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, angalia uzito wa Qur'ani. Lau Qur'ani kama Mwenyezi Mungu angeiteremsha kwenye majabali haya ambayo kwamba sisi tunayaona, basi majabali yangenyenyekea kwa Allah, majabali yangepasuka pasuka kwa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha ajabu, jambo la kushangaza, tazama Mwenyezi Mungu alivyomaliza katika hii aya. Mwenyezi Mungu asema, wa tilkal amthalu nadhribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Kwa maana kwamba huu ni mfano tumewapigia watu huenda wakafikiria. Lakini ni nani katika mwanadamu anayefikiria na kujua uzito wa Qur'ani na kuwa na hofu juu ya Qur'ani na kufuata maamrisho ya Qur'ani? Ni nani anayoyaogopa? Ni nani ambaye kwamba anayazingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu wa Islam, turidhike na hukumu zilizopangwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Isiwe sisi tunaridhika na hukumu zinazopangwa na mwanadamu katika hii ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, na yule ambaye kwamba atajiepusha na mauidha yangu akayapuza, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwa yaqini mtu huyo atapata maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, Allah anatuambia, na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Mtu huyo atakapofufuliwa siku ya kiyama atasema, ya rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ewe Mola wangu, mbona umenifufua mimi ni kipofu na hali ya kuwa mimi nilikuwa nikiona? Mwenyezi Mungu anamwambia, hivyo ndivyo hivyo zilikujilia aya zetu, ilikujilia Qur'ani, ukaisahau, ukaipuuza, na hakika siku ya leo unasahauliwa. Subhanallah, mtu anapata hasara duniani, anapata maisha ya dhiki, na siku ya kiyama anakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya kuipuuza Qur'ani. Tumwangalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sote tunaelewa na sote tunafahamu ya kwamba Mtume ilikuwa ana huruma kwa ummati wake. Lakini ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammad, kwa yule ambaye kwamba ataipuuza Qur'ani, ataidharau, Mtume Muhammad hana huruma na yeye. Wallahi nasema Mtume Muhammad hana huruma na yeye, kwa sababu katika suratul Furqan Mtume Muhammad anamshtakia Mola wake, anamwambia, ya Rabb inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ya Rabbi, ewe Mola wangu, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani ni kitu kilichoachwa, wameifanya Qur'ani ni kitu kilichogurwa, bi maana hawaisomi Qur'ani, hawaizingatii Qur'ani, hawaifuati Qur'ani. Basi elewa ndugu yangu Muislamu, ikiwa huisomi Qur'ani unamuudhi Mtume, na ikiwa wewe unamuudhi Mtume, unatarajia siku ya kiyama, siku utakapokufufuliwa, ni nani atakayekwenda kukuokoa na kushufaia mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ya Mtume wetu Muhammad? Kwa hivyo tuisome Qur'ani. Qur'ani ndio tabia ya Mtume na ndio ilikuwa ni maisha ya Mtume. Ili sisi tuisome Qur'ani ndio tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhera.